Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Where no counsel is, the people fall, but in the multitude of counselors, there is safety. Pasipo mashauri, without any counsel, taifa litaanguka. These people will fall. Hata muji, even a home, muji ili usimame ni watu wana mashauri. For a home to be established, people have counsels. Hakuna umji wazee wakiamuka kila mmoja na panga lake anaenda shambani. Whenever you wake up, everybody does his way. Hawana anga kuweka vitu pamoja. They don't at least put their heads together to think in common. Kutajaa maovu mengi mji. So many evil things will happen in this. Wengine utajifunga kamba. Some will strangle themselves. Na maneno madogo ambayo hata wangekuwa. In petty things that would have solved. Wengine alikwazwa na mke mwenzake. Maybe one was offended by her co-wife. Hata anawaza kujinyonga. She's thinking of strangling herself. Tamuona amejitenga tenga na wenzake tu. You'll see her single. Ana furaha na wenzake. She's not happy with other fellows. Na sivyo ilivyo. And that's not the lakini case. Lakini wazee wa mji wakiamka ndio wao wameenda. But when the parents wake up, that is it. Hawana anga na mkaza mwana yule. They don't at least ask about this daughter. Mbona tumuona akishirikiana na wenzake? Why don't we see her at least having membership? Alikuwa akishirikiana na wenzake wakienda sokoni leo. They used to live in a team, but now she's just alikuwa alone. Alikuwa akishikana wenzake wakienda shambani. They used to walk together. Leo anangoja wote wameenda ndio anashika. But now today the rest are gone, now she goes behind them. Na maneno gani fiche huyu? What is happening hidden in her? Anaona mazungumzo na wenzake. Why is she not interacting with the other fellows? Alikuwa akienda mtoni na wenzake. She used to go to the river with her fellows. Kuchota maji leo yeye. At least to fetch water. Peke yake ana nini? Today she is just alone. What is happening here? Mtu amezongwa na shetani. Yet one is depressed. Anamwambia wewe mji huu utakikani. And tell the devil tells her you don't supposed to stay. Mbona shemeji fulani alikutukana na mama vyao hasemi kitu? Why this in-law insult the mother-in-law is not talking anything upon that? Mbona hata hamkanyi akamwambia mbona ulitukana mwenzako? The mother-in-law stop her from doing that. Na pengine hata mama vyao hajui hilo. Maybe the mother-in-law doesn't know that issue. Mbona hata hawamneneshi? Why don't they speak unto Bona that? Mbona hata wazungumzi naye? Why don't they interrogate? Onyesha ni mimi hawanitaki. Showing they don't want me to stay. Basi ni mtu ni mtu nina maana gani mji huu? No, what worth do I have in this home here? Hai unaona mtu ndio huyo. Then you see one strangling herself. Ni nini? What is happening here? Ni maneno ambayo. These are issues. Alionekana. She was seen. Peke yake peke yake. Just alone. Lakini hakuna aliyejali kuuliza. But there's nobody who cared to ask. Muji usio na mashauri huu. A home without a counsel here. Angaa muiteni. At least call her. Nyanya Mariamu, hey. Hey, Mary. Ita yule mkazamana mbona siku hizi hatumuone. Call your daughter-in-law here. She's behaving so funny in the society here. Pengine angeitu angesema eh. Maybe should have been called and say. Shemegi fulani juzi aligombanisha. This in-law wrangled with me the other time. Anambia mimi sina maana. And told me I'm totally nothing in this home. Anasema ndugu yake aliyoamke mpumbavu. He says his brother married a very foolish woman. Anga angefundishwa. She would have been told. Bwana unamjua Mariamu. Don't you know Mary? Mariamu unamjua ufichele yake. Don't you know Mary how she speaks very negative. Basi Mariamu leo amekuwa mgeni kwako. So today Mary is new to you. Hata wakosa kula wakosa. That you even fail to eat, you don't have peace with other mgeni kwako. Is Mary new person to you? Jamuona akicholea wengine. Haven't you seen her talking negative to her? Hata ndugu zake uona akiwafyolea. Don't you see her talking negative to her own siblings? Leo wakosa kula kwa sababu yake yeye. That today you fail to eat because of her. Nigeria. She'll say, okay, fine. Okay, thank you for that. She'll be saved. Mana, because muji umekuwa na mashauri. A home has a counseling now. Wewe mongofu sie na mashauri. Now for you who is saved, no counseling. Unaona fikiri shetani akipata nafasi, shetani akipata nafasi ndani ya mtu. When the devil gets a chance in somebody, anakanyaga, he'll accelerate. Kile hujapata hakikisha utapata kabisa. What you've not got, he'll make sure you never get. Maana anajua kifaulu Mungu atatukuzwa. He knows once you succeed, God will be glorified. Sasa huwezi kumshinda. Now you can't overcome him. Ufalme wa mbinguni, the kingdom of heaven, tangu John from the days of John the Baptist, unapatikana kwa ndigi, is obtained by power. Na ni wenye ndigi ndio wanaoshinda. Those who are strong will inherit. Nguvu mieleka. It's until tenacity. Kuokoka ni mieleka. Salvation is out of wrestling. Hallelujah. Hallelujah. Maana yeye akipata mahali ni kunyonga. Because when the devil gets a place, he'll strangle everything down. Pako kai kwa la Mungu. It's until you abide in the word of God.